Kashi kwa. Vaa maski. Vaa maski. Anapiga watu. Vaa maski. Wewe vaa maski. Vaa maski. Vaa maski. Vaa maski. Vaa maski mtashikwa. Vaa maski. Vaa maski. Kuja hapa. Mbona uko na ujinga hivyo? Enda chini. Mbona uko na ujinga hivyo? Hapana, hapana mkuu. Enda chini. Mbona uko na ujinga hivyo? Hapana mkuu. Unaambia watu vaa maski kwa nini? Vaa maski. Mshikwe. Vaa maski. Wewe acha. Vaa maski. Bora kabisa. Vaa maski. Corona itaisha. Corona itaisha. Nini? Watu wa nini?